Hello guys, jamani, kwanza poleni, hatujaposti madarasa yetu muda mrefu sana. Ni kwa sababu ya tatizo la passwords za kwenye account, lakini sasa tumeanza upya. Muonekano huu tumeupata kwa kutumia vifaa vya full set ya makeup kutoka Tiffany. Kama mnavyoona tumeanza kwa kusafisha uso, then tumefuata primer. Baada ya primer, kwenye set tutakupa foundation 5 rangi tofauti tofauti. Ili upate muonekano mzuri wa foundation yako, at least umix foundation 2 kwenye mkono ili kupata shade inayoendana na rangi ya mteja wako. Kama unavyoona hapo, tulimix foundation 2 ambayo moja was light na nyingine ilikuwa same color ya mtu ambaye unampamba. Ukimix foundation inakusaidia sana kupata full coverage ya mteja, awe ana madoa awe hana madoa, inakaa vizuri sana, lakini pia inasaidia ku last long foundation. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kuchanganya hizo foundation, sasa utachukua hii beauty blender hapo ambayo unaona tunaitumia ku blend foundation, na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ku blend foundation, kuipiga piga iingie ndani ya ngozi. Hii beauty blender kwanza kabisa unatakiwa uiloweshe kwenye maji. Hayo maji ambapo ukimaliza kuilowesha utaikamua vizuri ibaki wet, then ndo unaweza kufanya blending kama unavyoona hapo kwenye video. Then unatakiwa blend kila sehemu ipate foundation. Hii ni njia rahisi sana ya kufanya makeup, ambao unatakiwa uanze na foundation, na hizi foundation ambazo tunatumia hapa, kila kifaa unachokiona tunakitumia kwenye hii video ndicho ambacho utakipata kwenye full set ya makeup ya shilingi 2.5 kutoka Tiffany Stores. Tunajitahidi sana kukupa bidhaa ambazo ni good quality, ambazo mteja wetu utazifurahia. Baada ya kufanya foundation utaiacha kwa muda kidogo ikauke, na ikisha kauka ikiwa matte kama hivyo, hii concealer hapa tutakupa, ambayo hii concealer pia unatakiwa uimix na foundation light ambayo tumekuwekea kwenye set. Kwa hiyo utachukua color ambayo ni light kuliko mteja wetu alokaa hapo, unamwangalia ipi color ipi imeng'aa zaidi kuliko ngozi yake, utaimix pamoja na foundation ya rangi yake exact ili kupata highlight vizuri. Unapo mix na foundation ni una mix kidogo sana, kwa sababu concealer ndio inayotakiwa kufanya kazi hapa, sio foundation. Kwa foundation tunafanya kama kulainishia tu concealer yetu ili iendelee kukaa vizuri. Then hizo ndo sehemu ambazo unafaa ku highlight: chini ya macho, katikati ya pua, chini ya kidevu na juu hapa kwenye kipumi, kama ambavyo unaona kwenye video hapo. Jamani, ukichukua kitu Tiffany Stores, amini ringa, umepata kifaa good quality na kitakufanya upate muonekano mzuri kwenye makeup yako. Baada ya ku-highlight, utaanza kuiblend taratibu. Blending jamani ni kama unavyoona, sio kufuta. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kublend, kwa kuipiga piga ingie ndani vizuri kabisa, ndio itakaa muda mrefu sana. Huo weusi unaoona pembeni pia tumeutoa kwenye ile concealer palette ambayo tumekupa, kuna rangi dark kabisa tumeitumia hapo, tumeuweka pembeni huku kwenye usawa wa sikio kushuka shavuni, which is hiyo sio lazima, unaweza ukaacha ukaja kutumia contour powder kupata muonekano mzuri. Same kwenye pua ameweka kidogo sana ile rangi nyeusi ili kuweza kupata contour ya pua vizuri. So ni wewe tu, either utumie cream ambayo ni hiyo concealer, ama uje utumie powder palette ili contour vizuri. By the way, I love powder palettes. Nikiwa na contour inasaidia sana nisipate tabu ya kublend. Na hii ndo powder palette ambayo utaipata Tiffany Stores. Iwe hii ama powder palette nyingine yoyote, amini ni powder palette nzuri ambayo itakusaidia kufanya finishing powder ya mteja wako ama mtu unayefanyia makeup. Sehemu za ku-highlight ambazo tuliziweka rangi ya foundation nyeupe pamoja na concealer, utatumia plates yenye rangi iliyong'aa zaidi kuliko yule mtu unayemremba. Chini ya macho, katikati ya pua, kwenye kipumi, hizo ndo sehemu ambazo unatakiwa ku-highlight. Hata powder pia inapakwa kwa kukandamizwa ndani, sio kufuta. Kama unavyoona hapo mwalimu ambavyo anafanya kwenye video, tumetumia shade light ili mteja wetu ang'ae hizo sehemu ambazo zinatakiwa kuwa
zimeng'aa. Jamani, Tiffany Stores tuna vitu vizuri sana, tunakukaribisha sana uje uchukue seti yako wewe mwenye saloni, wewe mwanafunzi, ili uweze kufanya makeup vizuri. Kama unavyojua soko sasa hivi limemea kwenye makeup na watu wengi wanapenda kujipamba, so inabidi upate vitu vizuri sana. Kama unavyoona, hii video haina filter kabisa. Hii powder ni nzuri sana, ina blend vizuri sana. Sehemu ambazo zimekuwa highlighted zinaonekana chini ya macho, katikati ya pua, chini ya mdomo na hapa juu kwenye kipumi. Then tutaanza kutumia shade nyeusi sasa, black, kucontour. Sehemu za kucontour ni hizi hapa, karibu na sikio kushuka kwenye usawa wa shavu kukaribia eneo la mdomo. Hii ndio sehemu ambayo unatakiwa kucontour kwa kutumia dark shade ambayo utaipata kwenye powder palette ambayo utawekewa kwenye seti yako. Then utakuja kutaka kucontour sasa pua. This is the very sensitive place ambayo inakufanya makeup yako ionekane vizuri. Ukicontour pua vizuri jamani, makeup yako inaonekana vizuri sana. Haribu kote kwa contour, lakini sio sehemu ya pua. Hivyo ndivyo ambavyo pua inatakiwa kuwa contoured, na unatumia dark shade ambayo hiyo dark shade utaichonga pua kama unavyoona hapo. Then utatumia setting powder nyeupe. Setting powder nyeupe haichagui, mtu wa rangi yoyote anaweza akatumia. Utaiweka kwenye contour powder yako kama hivyo. Then utaipaka taratibu kwa kutumia beauty blender. Then tutachukua wanja wa lulu kama unavyoona hapo. Tutazichana nyusi zetu vizuri. Tutatumia, always penda kutumia wanja wa brown in case unataka wanja uwe mzuri zaidi ama uonekane vizuri. Unaweza ukatumia wanja mweusi. Unapoanza kupaka wanja, utaanzia katikati kwenda nyuma kama ambavyo unaona mwalimu wetu hapo anaonyesha. Taratibu, hautaki kukandamiza. Unatakiwa uchore mstari taratibu, then uwe unatumia kama kivuli kwa kuchorea huku mbele. Taratibu, hautakiwi kukandamiza. Na hapo mbele hautaki kuchota wanja mwingine. Unatumia ule uliobakia kwenye stiki yetu ya wanja, ndo unautumia huku mbele. Huku nyuma wakati unajaza inabidi utumie wanja mpya. Sasa hatujaanzia mbele na wenyewe, tumeanzia katikati kurudi nyuma kujaza. Then unapobakia kiasi kidogo ndo unaweza kuanza kuchorea ama kujaza tena mbele, ili wanja wetu ukae vizuri kabisa. Tumia wanja wa brown, ndio wanja ambao unaweza kukupa matokeo mazuri. Na makeup yako kaa vizuri na muda mrefu. Wanja ni mzuri sana, haukauki. Ukiupata Tiffany Stores utakuwa umepata kitu kizuri sana jamani. Nunua wanja Tiffany Stores, nunua vifaa Tiffany Stores, utanishukuru baadaye. Na kama unavyoona hapo, tunaendelea kupaka wanja. Hatujachota wanja mpya kwenye kipakti chetu wakati tunajaza huku mbele. Nope, tunaendelea kujaza kwa kutumia wanja uliobakia baada ya kujaza huku nyuma na katikati. So you do the same kwenye upande wa kulia. Then tutachukua hiki kichanio. Kiko kwenye seti za brush zote ambazo utazipata Tiffany Stores, ama kwenye seti ya shilingi 250 ambayo ni salon set, ama makeup artist set, ama mwanafunzi set. Utazichana nyusi zako vizuri kuhakikisha zimekaa kwenye muonekano mzuri. Then tutarudi kwenye ile concealer yetu tuliyotumia mwanzo ku highlight, tukachanganya na foundation kidogo ambayo ni lighter than mteja unayempamba. Then utaanza kukata wanja wako taratibu. Make sure brush unayokatia wanja iwe bapa. Kwenye kila set tumekuwekea hii brush ya bapa ambayo utaitumia kukata wanja, ambao huo wanja utaukata kwa kutumia concealer ambayo imechanganywa na foundation ambayo ni light kidogo. Wanja nyusi inatakiwa ionekane, kwa lazima utumie concealer light kidogo. So you mix concealer pamoja na foundation light kidogo ili wanja wako uonekane vizuri. So you do the same. Na hapa mbele pia hautaki kujaza concealer kama unavyoona. Anapunguza kwa kuifuta pembeni ili ikae vizuri. Hautaki kwenda na concealer nyingi hapa mbele kwa sababu kuna contour ya wanja, contour ya pua ambayo imeanzia kwenye wanja kama unavyoona hapo. So utakata kwa uangalifu. Sehemu nzuri ambayo inaonekana vizuri sana kwenye makeup ni sehemu ya jicho. So you do the same kwenye upande wa kulia. Guys, make sure unatulia sana wakati unafanya makeup. Kwenye upande wa jicho ni sehemu pekee ambayo ndo inaanza kuonekana vizuri kuliko sehemu nyingine yoyote. Then hatututumia eyeshadow palette leo. Tumetumia rangi ya brown kutoka hii powder palette ya Kiko ambayo tutaitumia na yenyewe hapa. Utaanza kuiweka kama base
Kama unavyoona hapo, base taratibu, utaanza kuiblend vizuri, usijaze. Chota kiasi kidogo sana, blend kuanzia mbele kabisa ya nyusi, lakini ukifika katikati ule weupe pale wa concealer usiushike kabisa. Umeona hiyo brown inavyokaa hapo kwenye jicho eh? So you do the same both eyes. Brown is the base ambayo hii base unatakiwa ukianza na brown, whether mtu amevaa nguo ya rangi yoyote unaweza ukaweka hapo color, lakini the base is brown. Make sure brown imekaa kama unavyoona hapo, blend vizuri. Then tutachukua eyeshadow nyingine ambayo ina shimmer ya gold. Hizi rangi sio lazima uwe na hii seti ya eyeshadow ambayo nimeitumia hapo, lakini tizama kwenye kila seti ya eyeshadow ina some colors ambazo ni lazima uzipate, kama hii shimmer ya gold, brown zipo. Kwenye almost seti zote ninazoweka kwenye eyeshadows, hizi rangi ambazo zimetumika hapa zipo. So ukishaweka brown, utachukua usawa wa jicho, utapaka shimmer ya gold, then utaanza kuipunguza kwa kutumia ile brush ambayo umetumia kuchota brown shade kwa ajili ya base. Blending is an issue. Jaribu kublend kazi yako vizuri, usilipue na makeup yako itakaa vizuri sana. So you do the same the second eye. Kama unavyoona, utaiweka shimmer ya gold kidogo tu hapo usawa wa mviringo wa jicho, then utatumia ile brush nyingine ambayo tulitumia kwenye base ya brown kuiweka sawa, sababu kiacha hivyo inaonekana imeishia wapi. So ili isionekane inabidi uiblend na brush ya brown. Hii ni sekta ngumu sana ya kupaka eyeliner pamoja na wanja mweusi wa chini ya macho. Guys, ni wateja kwanza ukiwa unapaka, I know wanasumbua, hawawezi, lakini jitahidi ili makeup yako na kazi yako ionekane vizuri. Tumia wanja mzuri ambao haushuki wala hauchafui, na huu wanja utaupata only Tiffany store. Hebu angalia ufundi wa hiyo eyeliner ambapo unaweka hapo. Tumetumia wanja mweusi wa lulu, unaupaka taratibu. Make sure katika sehemu ambazo unatakiwa kutulia sasa hivi ni hii sehemu hapa, unatakiwa kuichora bila kuharibu. Nenda taratibu, usiwe na haraka, paka vizuri, itakaa vizuri. Fanya kama ambavyo anafanya mwalimu hapo, unaanzia eyeliner nyembamba mbele kurudi pana nyuma, na unaikoleza vizuri kwa kutumia ule wanja. Kama unavyoona jamani, uwanja ni mkavu, hauna mafuta wala haushuki, wala eyeliner yako haiwezi kuchafuka. Ni nzuri sana hii eyeliner, nzuri sana. Wengine wanasema tunataka eyeliner ile kavu. No. The best eyeliner ni eyeliner ya kwenye wanja wa lulu. Kama unavyoona hapo jamani, jicho tayari limeanza kuonekana vizuri. So unatakiwa ufanye same kwenye jicho lingine. Yani hii sehemu ni ngumu sana. Mteja paka kukaa sawa huwa inasumbua, lakini usikate tamaa ili makeup yako ikae vizuri. Make sure unamfanyia vizuri. Then hapo inabidi hizi kope zinakuwa zimeingia kama vumbi, kwa inabidi na zenyewe uzipitishie brush yenye wanja mweusi ili zikae sawa. Jamani, mteja wangu, hii video haina filter kabisa. Kama unavyoona vifaa vimetulia, video haina filter. Hakuna cake makeup, hakuna kitu kilichoshuka, hakuna kitu kilichochuja, and still huu mkono wake hajavaa kitu cha kuzuia mkono wake kushika uso, lakini pia makeup yake haijaharibika. Nataka nikupe siri leo. Ukinunua vifaa Tiffany Stores, tunakupa good quality. Inawezekana ukaona same chupa, same cover, same jina, lakini kitu kilichomo ndani kikawa sio chenyewe ambacho labda kipo Tiffany Stores. Inabidi uchague vitu kwa umakini, lakini pia copies ni nyingi sana. Jaribu kutest kila unapoenda kununua bidhaa, na utapata majibu ya ipi ni bidhaa nzuri, ili wewe mteja wangu uendelee kuitumia. Lakini nakushauri sana na ninakukaribisha sana Tiffany Stores, ukaribie ufanye biashara na sisi, na nina uhakika utaenjoy huduma zetu. Kama mnavyoona zoezi la eyeliner linaendelea. Hivi vitu vyote ambavyo tumevitumia hapa viko kwenye full set ya ujazo extra shilingi 2,500, ambayo utaipata mteja wangu wewe mwanafunzi. Hii set sio ya kukosa. Tuna vitu vizuri sana, na leo confirm kushusha mzigo mpya within next week. Tutakuwa tuna mzigo mpya mwingi sana wenye vitu vizuri sana, vitu original. Enjoy na sisi,
mteja wangu Tiffany Stores, tupo kukuhudumia. Kama unavyoona jamani, wanja unatakiwa ukoe mweusi, jicho likae jeusi vizuri. Mteja alie, mwambie lia, ukimaliza kulia nitakufuta, nitakuweka sawa, lakini jicho lako likae vizuri. Jamani, video haina filter. Hebu angalia jinsi makeup imetulia na uniambie umejifunza nini. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya vifaa vya Tiffany Stores na vifaa vya sehemu nyingine. Usikubali kutapeliwa. Karibu Tiffany Stores, utapata vitu vya uhakika. Kama unavyoona jicho tayari limeshakaa. Sasa tunaingia kuweka sawa poda yetu vizuri, zile sehemu tulizomshika, then tutabandika kope. Ukishabandika kope sasa tutaanza na mambo. Hapo tunapaka highlighter pamoja na blusher. Hivi vitu vyote viko dukani kwetu Tiffany Stores. Video haina filter. Take a look, thaminisha na utaona tuko vizuri na vifaa vyetu. Tuko vizuri. Yaani tuko vizuri mpaka tuko vizuri tena. Ni nzuri sana hii highlighter. Iko inaitwa Magic Palette shilingi 40. Utaipata Tiffany Stores. Nzuri sana, ukiipaka kidogo tu inapoa. So highlighter nayo inapakwa usawa wa sikio mpaka kwenye hizi cheeks ama hivi sijui nisemaje. Hapo tushabandika kope, then tutaanza kupaka lipstick. Lazima iwe na base ya nude, na hii base ya nude utaanza kuizungushia mdomo mzima, whether wewe unapaka iwe na base ya brown. Even ukiwa unapaka nude lipstick lazima iwe na base ya brown. Lipstick yote lazima base iwe ni brown. So lazima uanze na brown color, kuzungushia mdomo wako vizuri ili upate muonekano mzuri wa lipstick yako. Then utakuwa umemaliza makeup yako vizuri, ukamaliza na fix spray na utapata muonekano mzuri. Jamani, karibuni sana Tiffany Stores. Seti za wanafunzi zipo. Madarasa msijali, tumeshaanza kuandaa madarasa kwa ajili yenu. Mtaenjoy sana. Vitu vikubwa, vitu vizuri vinakuja. Usitoke kwenye page ya Tiffany Stores. Jaribu kumshawishi rafiki yako atembelee page yetu na ajionee utofauti, lakini pia tunawajali na kuwapenda wateja wetu sana. Hivyo basi tunawakaribisha kwa kila kitu cha makeup utapata Tiffany Stores. Lakini pia kama una maoni ama ushauri, nitafute, niulize maswali, nitakujibu na utapata huduma nzuri. Hiyo namba ambayo unaiona hapo chini ni namba yangu binafsi ambayo ukipiga ama ukinitumia message utaongea na mimi direct and tutashauriana mambo mawili matatu. Jamani, karibuni sana Tiffany Stores. Narudia kusema video haina filter. Umeona jinsi ambavyo makeup yetu inaonekana ni nzuri sana, vifaa vina blend vizuri. Hivyo basi usidanganyike kununua vifaa sehemu nyingine kwa kulinganisha maybe chupa ama box ukahisi ni kitu kile kile. Copies ni nyingi sana. Karibu sana Tiffany Stores, utajionea utofauti wa copies na vitu vilivyokuwa ni good quality. We offer good quality makeup products. Tunapatikana Sinza, Kamanyola na mikoani tunatuma. Karibu sana Tiffany Stores, na huu ndio muonekano wa mwisho wa mrembo wetu. Karibuni sana, tunawapenda. Till next time. Karibuni sana Tiffany Stores.